what's up waimbaji waliotokea kule agoro bwana apewe sifa ndugu mgeni rasmi naomba nichukue nafasi hii kumshukuru mwenyezi mungu aliyekubali na kuturuhusu kuweza kufika hapa katika kanisa ili mahalia hapa charia kwa ajili ya kazi kubwa ibada ya leo lakini pia kwa ajili ya changizo ya kumjengea mungu wetu kanisa ni mshukuru mwenyezi mungu ambaye amekulinda wewe binafsi mgeni wetu rasmi pamoja na wageni wote waalikwa na hata na wageni wetu waliotoka nchi ya jirani karibuni sana waliotokea kule kenya na sehemu zingine ni urainya wamoro marinenu karibuni sana e, tumebarikiwa sana nimeambiwa wamelifika hapa jana tunawakaribisha wote kwa hivyo nichukue nafasi hii e, rasmi kwanza kukushukuru sana wewe kwa kukubali kuja kutuhudumia ubarikiwe sana nimefurahi sana moyoni mwangu kuona umati huu mkubwa ambao umekuja kwa makusudi ya kumjengea mungu kanisa sasa baada ya kusema hayo na kuonyesha shukrani zangu kwa wageni wote waliokuja hata wageni wengine waliotokea es salaam kina joshua devi kina ndaki na yule e, e, mwheshimiwa ndege kwa hiyo kwenye hotuba yangu fupi sana ambayo itachukua dakika ambayo sio itazidi dakika kumi Uh, nimewaletea wazo hapa kwamba e, mungu anayo kazi kwako leo amena ndilo somo letu leo kwamba mungu anayo kazi kwako anayo kazi kwako na kazi aliyo nayo tumesomewa katika kitabu cha wakorintho wa pili sura ile ya tisa na mstari wa sita na biblia inasema kwamba apandaye kwa ukarimu atafanya nini mtu yeyote anayekubali kupanda kwa ukarimu basi huyu mtu naye atavuna kwa ukarimu mtu yeyote hiyo ndiyo sheria ya mavuno lakini ukiamua kupanda kwa uchoyo utapata, utapata uh, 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 jawabu la uchoyo jawabu la uchoyo kupanda uh, tunapozungumzia neno kupanda tunazungumzia ni sawasawa na mtu anayezungumzia sheria ya mavuno sheria ya mavuno na ninyi wenyeji wa, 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 wa roria hapa na wengine mliotoka sehemu mbalimbali sisi tumetoka katika maeneo ya wakulima sheria yoyote ya mavuno ili uweze kuvuna lazima upande lazima upande yeah. na kabla ya kupanda kama ni kupanda mbegu lazima pia uwe na maandalizi uwe na matayarisho ani uwezi ukaamua tu unapanda tu porini bila, bila kuandaa shamba lazima shamba liandaliwe vizuri e, ndipo sasa utaweka kitu mwaka mwaka sabini na tisa mwaka sabini na tisa mii ilikuwa uh, umekuwa pale uh, kabuku ule wakati ule ilikuwa wilaya ya ndeni national service jkt tulikuwa tunaona jinsi ambavyo tulikuwa tunafanya tunalima mashamba tunafanya nini lakini nilishangaa zaidi tulipo nilipo, kwa serviceman tumepelekwa makutupora pale jkt sasa tunaingia eh, mwaka wa, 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 wa themanini hapo mwanzoni ndipo wakatueleza kwamba anakuja mheshimiwa moja wakati ule alikuwa anaitwa mukisi ndiye aliyokuwa mkuu wa jeshi akasema anakuja wakatuambia nyinyi serviceman mje hapo anakuja kiongozi hapo kwa hiyo tunataka mwandae mfanye maandalizi ya kumpokea huyu mgeni na maana atakapokuja atakwenda e, kukagua mashamba sasa niliwaona wale viongozi wale wanatupanga uh, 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 kwenye mashamba mashamba ya mizabibu na tunatengeneza barabara tuna, tuna, paka tunafagia barabara shambani shambani akikwambia kwenye shamba lako unapolima shamba tengeneza mabarabara na nini na nini nanini utashangazasma huyu kiongozi huyu anataka kunisumbua shida eh. lakini hayo yalikuwa ni maandalizi hiyo miaka wakati yupo the late mwalimu nyerere nimesoma wakati wa mwalimu wa nyerere ilikuwa wakati ukisikia kwamba anakuja kuja kutembelea shuleni tukiambiwa kwamba anakuja saa sita saa mbili tumeshajipanga tuko tuko tunamsubiri rahis maandalizi maandalizi tunakwenda tunakata wakati tunalima migomba tunakata baadhi ya migomba tunakata tunakuja tunapamba barabara na na sasa mheshimiwa akija unajua asimami yuko tu hapa anapungia mkono tu tuenye kadirisha tunamwona sisi tunapungia mikono na hiyo ndio ilikuwa raha yetu kufanya maandalizi kwa ajili ya ugeni hauwezi sheria ya mavuno hauwezi kupata mavuno mpaka ufanye maandalizi ujiandaye vizuri alafu ulime shamba ulitayarishe vizuri alafu uweke mbegu usipopanda mbegu hauwezi kupata mavuno ya aina yoyote kama ukuweka mbegu ya aina yoyote kwenye shamba lako ukuweka mahindi usitegemee kwamba utavuna mahindi kama ukupanda miogo usitegemee kwamba utavuna miogo ni sawa sawa na shereha za biashara wale wanaofanya biashara mpaka uinvesti uwekeze hapo ndipo utategemea kupata kitu fulani katika biashara yako au katika, katika, katika shamba lako ukipanda sheria, sheria ya mavuno maana yake ni kwamba ukipanda kidogo utapata nini utapata kidogo ukipanda kwa wingi utapata kwa wingi usipopanda mbegu ya aina yoyote hauwezi kupata kitu chochote utaweza kupata maana mpaka upande Denu, ufate taratibu zote za kupanga kama ni kwa sentimita alafu shamba lako lazima uitunze vizuri weka mbolea ondoa magugu eh. katilia na kuondoa vimeamea vitu kadhaa vinavyoweza vikaharibu shamba lako tafuta dawa mimina kwa ajili ya kuwaua wadudu fanya pruning uondoe vile vi, vi, eh, vi, vi, vimelea vinavyoweza vikamea vika, vika kwenye mti wako au kwenye, kwenye mea wako vitakavyoweza kuharibu lazima uviondoe shamba lako vizuri ndipo hapo utakapoweza kupata mavuno biblia neno la mungu linasema ya kwamba apandee kwa ukarimu atavuna, atavuna kwa nini atavuna kwa ukarimu leo tunahitaji kwenda kupanda bwana sifa kazi ambayo imetuleta hapa tunataka kwenda kupanda e, tuna kwenda kupanda na mtu yeyote atakayepanda kwa kutoa sadaka yake ya kumjengea mungu kanisa utapata baraka za mtoaji maana baraka za mtoaji mungu ametueleza hizo baraka za mtoaji na ni uamuzi wako kupokea baraka hizi ni uamuzi wa kila mmoja wetu aliyealikwa na hata wale ambao hawakualikwa e. Hata wale ambao hawakualikwa mara mwingine anaweza akasema sasa mi ntatoaji sikualikwa hapana leo kuna baraka ya mtoaji na, na kwa nini kwenye fungu hili nilipokuwa nikiangalia kwa nini wakorintho wanasema wa, wana eh, wana eh, katika kitabu hiki cha wakorintho paulo anasema apandae kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu wakati wa wakorintho Uh, kila mmoja alitakiwa awe na uamzi kila mmoja na leo ki, leo kila mmoja wetu anatakiwa pia awe na uamuzi tena ni uamuzi kwamba ni kiasi gani atakachotoa ni ukarimu gani atakaouonyesha ni upendo gani kwa mungu wake atakaouonyesha usitoe uh, uh, kwa sababu kwa, kana kwamba kwa sababu muheshimiwa ame- amesema hapa utoe mungu wako amesema nini wala usitoe usi, kwa sababu labda muheshimiwa obeto labda alikueleza hapana hapana ni uamuzi wako na, ni, na unapotoa utoe kwa hiari yako mwenyewe si kwa kulazimishwa wala kutumiwa vibaya au kuahidi unataka unatoa unaahidi nasema mimi nitatoa kiasi fulani alafu ulete uh, ndio tatizo ambalo leo tunapambana nalo kwenye arambei nyingi sana tunazozifanya kuna mwaka fulani tulifanya arambei hapo tunajenga ofisi alikuja mtu mmoja akasema nitatoa bilioni kadhaa bilioni watu wakashangaa bilioni kadhaa yeah. lakini mpaka leo hizo bilioni bado hazijatolewa bado mpaka leo na waenda hapa leo kuna wengine watataja kiasi fulani ha hawaleti undo ugonjwa ndio tatizo tatizo kubwa sana zawadi inatakiwa kutolewa bila huzuni au kwa kulazimishwa mungu mpenda yeye atoai kwa ukarimu anayetoa kwa moyo mkunjufu anayetamani na unapotoa na, na tamaa kwa ajili ya kuokoa roho za watu jengo kanisa ambalo mtalijenga hapa ni kwa, kwa malengo kuleta roho kwa nani kwa yesu watakao sali hapo ikiwa siku moja watapata nafasi ya kwenda mbinguni na we utapata thawabu wale watakao kuja kuabudu kwenye jengo hilo eh? walikuwa ni walevi wakaacha ulevi wakaacha walikuwa wana vibao katika migongo yao au kwenye, kwenye mgongo wake alikuwa ameandikiwa mzinzi au kwenye mgongo wake ameandikiwa mwizi au kwenye mgongo wake eh, mpokea rushwa au kwenye mgongo wake sio ameandikwa sijui jambazi sasa atakapopata nafasi ya kuingia na kuabudu katika kanisa hilo ambalo leo tunakwenda kushirikiana kuijenga akabadirika siku moja akamwona yesu kristo anapokuja mawinguni ajili ya huduma ulioifanya kwa ajili ya sadaka yako ya kuijenga kanisa wewe utakuwa na thawabu mbinguni maana utakuwa umemwokoa huyo mtu huyo maana tabia yake sasa itakuwa imebadilika itakuwa mtu mwema itakuwa mtu mwaminifu mtu mwaminifu He. nataka niwaambie hakuna baraka kwa wale wanaotamani au kutoa kinyume au wanaotamani kutoa tofauti cha mawazo ya kimbingu hakuna baraka za aina yoyote lakini wale watakaokumbuka wakatoa kwa furaha mungu atakwenda kubariki kile mlichotoa na jengo hilo litajengwa na jengo hilo litakamilika na watu wa mungu watapata nafasi ya kuabudu humu ndani na watabarikiwa na wewe utabarikiwa kwa hivyo niwatakie kila laheri chana huu wa leo ili maneno haya ya mungu ambayo anasema kwamba yeye ana uwezo wa kutubariki uwezo wa kutuongezea mbegu uwezo eh, wa kutuongezea na kutufanya kuwa mazao ya haki aliye na uwezo wa kutufanya sisi kuwa wakarimu maana yeye ndiye ametupa vyote hebu siku ya leo kila moja wetu apate kutoa lakini pia zaidi kutoa moyo wake hii kubwa ambayo iko mbele yetu ninamalizia nikisema hivi lengo la changizo hili sio tu kujenga hilo kanisa ambalo tunakwenda kulijenga pana mwingine tunazasema ah, ni kanisa peke yake lakini pia ni kuhimiza shukurani zetu kwa mungu eh. Eh. ni kufanya kila mmoja kuonyesha shukurani zake kwa mungu kwamba mungu amekulinda umepata cheo mungu amekulinda umesoma maliza mpaka digrii yako mungu amekubariki katika mashamba yako mungu amewabariki watoto wako mungu amekubariki katika shughuli mbalimbali unazofanya sasa un, nikwa, unatoa lazima uonyeshe hisia zako za shukrani ni kwamba tunapo tunapojenga unapojenga kanisa unajijengea daraja kwa ajili ya uzima wako wa milele na lakini pia ni matendo yetu ya ukarimu ni kusaidia kwa furaha vitu ambavyo mungu anataka itakapofikia baada ya mgeni wetu rasmi kumaliza wito utatolewa hapa mc atasimama hapa akitueleza hapa Mr nyambita atasimamia hapa akielekeza tutaleta tuta, tuta fedha lakini tutaruhusu wale wengine wataleta matirio tuwasikie watu wengine wanaleta mabati wengine wanaleta mbao wengine wanaleta mifugo wengine fedha wengine watakuwa wanaomba mali fulani kila moja wetu kwa umoja wetu tuonyeshe hisia zetu kwamba mungu wetu anatupenda na yeye ndiye aliyetuumba na vitu vyote ni mali yake ni wangapi wanaosema kwamba bwana nibariki katika maisha yangu ni eh, wanyoshe mikono yao wanaosema mungu unayo kazi kwangu na mimi niko tayari kukutumikia nyosha mkono wako juu kwa nini usisimame tuweze kupata ombi fupi Uh, ni mwombe wazini mkuu tua conference yetu elda kisimbo uja hapa ombi fupi kwa ajili ya kubariki kutano huu na baada ya ombi hili sasa nitakua na nafasi ya kumkaribisha mgeni wetu rasmi. tuombe mtakatifu mungu wetu wa mbinguni tunasema asante kwa siku ya leo tunashukuru kwa sababu wewe ndiye uliyepanga siku hii ya leo tunashukuru kwa neno ambalo umesema kwetu kupitia kwa askofu wetu wa jimbo letu tunaomba neno hili likawe baraka katika maisha yetu na lituandae kwa ajili ya uzima wa milele tunashukuru pia kwa sababu umesafirisha watu kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kutoa sadaka zao kwa ajili ya kujengea kanisa mungu wetu tunaomba ubariki matoleo yetu pale ambapo kila mmoja kwa namna moja au nyingine atashiriki katika ujenzi huu mungu wetu usimwache kama alivyo lakini umbariki katika maisha yake umbariki katika familia na baraka hizi mwisho yoyote tukumbushe kurudisha sifa na shukrani mbele zako ndivyo tunavyoomba tukiamini kuwa utatusikia na utatenda katika jina la yesu amina